wengi wanaposikia neno hili la injili wanafikiria kuwa ni jambo la kawaida. Injili ilipoanza ilianza kwa mateso, wengi walidhia kiwa na wengine kuwa. Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Leo nina ujumbe kwa watumishi wa Mungu walioko katika mji huu wa Montreal. Walioko katika mji huu wa Montreal, nakuja na title ambayo inasema kwamba wachungaji wa Montreal mnakwenda kumaliza vibaya bila washirika. Wachungaji wa Montreal mnakwenda kumaliza vibaya bila washirika. Wachungaji wa Montreal, kama sio wote, wengi wenu mnakwenda kumaliza vibaya bila washirika. Viongozi wa makanisa ya hapa Montreal, kama sio wote, mnakwenda kumaliza vibaya bila washirika. Ninapoongelea washirika, siongelei wale ambao ni wa Jumapili tu. Mimi naongelea yule ambaye hata ukishakuwa kanisani uko na ubiri, unajua kwamba kweli maneno haya ninamhubiria mtu fulani na yanamfikia kweli. Huyu mtu nina uhakika naye kwamba maneno ninayoongea hapa hakuna hata moja ambalo linampita. Mimi naongelea mshirika huyo. Siongelee yule mshirika ambaye unapohubiri yeye ako kwenye mawazo yake, ako kwenye mambo yake, anashughulika na vitu vyake. Anashughulika hata wakati kuna ubiri yako kwenye simu au kwenye simu wako na chat. Mimi siongelee huo mshirika. Huyo sio mshirika. Mimi naongelea kuwa mnakwenda kumaliza vibaya bila washirika. Yaani bila hata Mkristo ambaye unaweza kusema huyu ni Mkristo. Ambaye unakasema kweli huyu ameokoka. Huyu ni wa Mungu. Yaani kwenye kanisa kuna watu ambao wako kanisani ambao kabisa unapohubiri unajua kwamba hapa ninahubiri, hapa nawahubiria watu wa Mungu, hapa nahubiria mtu aliye wazi, mtu ambaye ananisikia kwa kila neno ninalolisema, mtu ambaye ananisikia kwa kila tendo ninalotenda. Yaani hapa ninahubiria mtu ambaye ananisikia kwa wazi. Naongelea mshirika huyo. Kwa hiyo mnakwenda kumaliza vibaya, sio tu mnakwenda kumaliza, mnakwenda kumaliza vibaya bila kuwa na washirika. Amen. Nitaanza kwa kusoma andiko. Huwa sipendagi kuongea sana bila andiko. Taweza kusoma Matendo ya Mitume. Nitaanza kwa kusoma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 hadi 34. Tusoma Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 hadi 34. Na Mungu anasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na ile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulirisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawafuatie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake, ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Na kazia sana kwenye mstari huu wa 31 ambao unasema, kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Nimesema mnakwenda kumaliza vibaya bila hata mshirika mmoja au bila washirika. Kwa sababu moja ya kwanza na ambayo inatokana na andiko hili ambalo nimeweza kulisoma hapa. Paulo anasema kwamba nimeweza kumuonya kila mtu kwa machozi mengi. Nimesema kwamba mnakwenda kumaliza vibaya. Kwa nini? Kwa sababu kwenye makanisa yenu,
hamuoni watu kuhusu makosa yao, hamuoni watu kuhusu makosa yao. Ni kitu ambacho kinashangaza sana. Hamuoni watu kuhusu makosa yao, hamfuatilii maisha ya washirika wenu waliomo kanisani, maisha yao ya kiroho hamyafuatilii kabisa. Yaani nyinyi mnakutana nao ni Jumapili na kuendesha shughuli za maisha ya kiroho kama kawaida, lakini kwamba mtu maisha yake yanafuatiliwa, akitia uzembe sehemu fulani hakuna kumuonya, hakuna kumkaripia, hakuna kumkemea kwa lolote. Ndio maana nasema mnakwenda kumaliza vibaya bila washirika. Sisemi kwamba mtapoteza watu, mtaendelea kuwa na watu kanisani, lakini hao watu ni watu ambao wana mipango yao yaliyo kinyume na huyo Mungu mnayemhubiri, yaliyo kinyume hata na kanisa lenyewe. Watakuwa na kuja kwa ajili ya kuja kuwafariji ninyi. Unajua kuna watu ambao wanakuja kanisani ili kuja kuwafariji ninyi. Wanasema wanaenda kanisani ili nionekane na mimi leo, nionekane nimevaa kitu fulani, nionekane mimi na muonekano fulani. Kuna ambao wanakuja kanisani kwa ajili ya hiyo. Lakini mimi naongelea mshirika ambaye ni mshirika ambaye ukihubiri ako attentive, yani mtu ambaye unapohubiri anasikiliza kila unachoongea na kuandika, anasikiliza na kuandika mafundisho unayofundisha mbele, anajifunza na kuandika. Huyo ndio mimi naongelea mshirika, siongelee yule ambaye anakaa kama bundi kanisani, ambaye hata ukihubiri ni kama hayupo, hata muda unavyozidi kwenda anakuambia muda umekwenda. Mimi siongelee mshirika huyo, siongelee mshirika wa namna hiyo. Mnakwenda kumaliza vibaya kwa sababu hamkemei watu, hamkemei makosa ya watu, hamkemei dhambi za watu. Muko kimya sana, muko kimya sana. Sembusi hata kwenye manyumba zenu, ninyi ambao ni watumishi wa Mungu, kwenye nyumba zenu ni jambo la kuaibisha sana, ni jambo la kushangaza sana. Kwa sababu neno Mungu linasema ibada njema huanzia nyumbani. Pia neno Mungu linasema kuwa asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko hata asiamini. Ni mbaya kuliko hata asiamini. Hebu angalie vitoto vya watu vya wachungaji. Viangalie, angalia walivyo. Nasema huyu ni mtoto wa mchungaji, ni mtoto wa nani? Asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiamini. Nimeamua kuja na klipu hii ili pengine utakayelisikia, utakayelisikia na kuona kuwa ni la maana, chukua maamuzi ingali mapema sana. Maamuzi ikiwa ingali mapema sana. Ikiwa mapema sana. Amkemei dhambi za watu, amkemei maovu ya watu. Shida yenu ni watu waje Jumapili. Shida yenu ni watu waje waingie kwenye makwaya. Shida yenu ni watu waje, yaani ionekane ibada imepita. Jamani, kuna zaidi ya hiyo, kuna zaidi ya hiyo. Kilicho cha maana sana ni roho ya huyo mtu. Ni roho ya mtu umepewa ili uilinde. Sijui nikurudilie mstari ule wa 28 nasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mpate kulilinda zile roho ambazo mmekabidhiwa kuzichunga. Mnatakiwa kufuatilia maendeleo yao, wanaendeleaje? Mnatakiwa kufuatilia wanaendeleaje. Ndio maana sio mnakwenda kumaliza vibaya. Mnakwenda kumaliza vibaya, mko natoka ndani ya Upentekoste wenyewe. Yaani nasema hivi, mko mnatoka ndani ya Upentekoste wenyewe, kwa sababu zamani mlikuwa kwenye Upentekoste. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mnazidi kuwa kizungu sana, mnazidi kuacha Upentekoste. Mnazidi kuacha Upentekoste. Mimi nasema mambo ya Mungu hayaendani na dhamiri za mtu, hayaendani na tamaa za mtu. Mambo ya Mungu yanaendana na Mungu kwa kanuni ya Mungu, na zaidi sana kwa maandiko haya. Yanaendana na maandiko haya. Mwele endelee kwa ajili ya wakati wangu. Nisome lingine andiko ambalo liko katika Timotheo wa pili. Lingine andiko ambalo tunalipata katika Timotheo wa pili. Ngoja nikusomee hiyo. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 8. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi 8. Nakusomea hiyo Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi 8. Mungu anasema hivi: maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu wengi watakao waambia yale tu masikio yao yanataka kusikia, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe mwenye kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa injili, timiza huduma yako kwa ukamilifu.
kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wale wote waliopenda kufunuliwa kwake. Narudia andiko hilo cha huruma nyingi za Mungu. Mstari ule wa chini, hata nikuanzie kumstari wa nne, nasema nao watajiepusha wasisikia yaliyo kweli na kuzigeukea hadithi za uongo, bali wewe uwe mwenye kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa injili, timiza huduma yako kwa ukamilifu. Timiza kazi yako, huduma yako kwa ukamilifu. Yaani mnafanya vingi kwa unafiki, wahubiri, wachungaji mlioko Montreal. Mimi nimesema kama sio wote, kwa sababu wapo ambao wanajitahidi. Wapo ambao wanajitahidi, lakini wengi ni wanafiki. Mmeamua, ndio maana haya maandiko yanasema watu watajitafutia, wanajitafutia wahubiri wengi, walimu wengi ambao watahubiri yale tu ambayo masikio yao yako tayari kusikia. Yale ambayo masikio yako tayari kusikia. Utabarikiwa, utafanyikiwa, utafanya sijui nini, mwezi wako, mwaka wako. Jamani, waumini hao wako wenye viburi vya namna hiyo, ambao wanataka uhubiri kwa masaa wanayotaka wao, ufanye kwa wanavyotaka wao, uongee wanavyotaka wao, utende wanavyotaka wao. Kuna mara hata ukiongea unaona anakujia sura kwamba hapo kuna nisema, unasema kazi ngumu sana. Watumishi wa Mungu, hii neno nimeamua kuja kulisema hadharani. Najua kwa wengi wenu hekima ni kuongea kwa uficho, lakini naongea hili kwa sababu pengine ije kuwa sauti ya wengi. Wengi waje kusikia haya. Wahubiri wote kote mliko katika miji ya Montreal, jaribuni sana kulilinda kundi la Mungu, kulinda kanisa la Mungu na kulijenga. Roho mlizokabidhiwa kuzilinda, muzilinde kwa ukamilifu. Timizeni kazi yenu ya uhubiri wa injili. Lindeni injili kuliko chochote. Acheni kufuata wanavyotaka watu. Fuateni sawa sawa na mlivyotumwa, sawa sawa na mlivyoitwa na Mungu. Hubirini sawa sawa na mlivyoitwa na Mungu. Fanyeni sawa sawa na mlivyoitwa na Mungu. Ni kweli katika hizi nchi ni vigumu sana kuwahubiria watu. Ni kweli katika hizi nchi ni vigumu sana kuona mtu anaokoka. Lakini wale wawili au watatu ambao Mungu atawaleta ye mwenyewe, wale muwalinde, muwalinde, lindeni roho zao, lindeni maisha yao. Mungu amewaleta hapo ili muwalinde wasipotee, muwalinde wasiangamie. Wamekuja mikononi mwenu, lakini wanavyokuja mnawachukulia kama mayai. Isianguke kama inataka mkono unasema isianguke riai, unambembeleza bembeleza. Nakwambia mfalme wa Mungu utekwa na wenye nguvu. Naomba utaurithi ufalme wa mbinguni. Usibembeleze mtu, kazi ya Bwana ufanywa kwa moyo, bila kusukumwa wala kubembelezwa. Hilo kundi mliloletewa, mmeletewa ili mlichunge, mlilinde. Wekeni mikakati itakayofanya kanisa liwe na mvuto. Hata mpagani anapoliona aone mvuto, aone kuweza. Mnaona kwamba wengi kwa sasa waingii kwenye makanisa haya hapa Montreal, maana wengi hawaingii. Wengi wameamua kukaa nyumbani. Kwa nini? Hamhubiri injili. Wanaangalia hata familia zenu zilivyo. Wanaangalia familia zenu, nyinyi wachungaji mlioko hapa Montreal. Wanaangalia familia zenu zilivyo. Ni aibu, wanasema huyu mtoto wa mchungaji ndio ambaye anaposti kile mtandaoni. Huyu mtoto wa fulani ndio anafanya hiki mtandaoni. Ndio ambaye anacheza hivi, anatikisa matako hivi mtandaoni. Huyu ndio babake ni mchungaji. Unauta utaelimisha nani ikiwa mwenyewe hujaelimisha nyumba yako? Hujaijenga nyumba yako, hujaitengeneza nyumba yako. Hawawezi kuja. Hawawezi kuja kwenye makanisa. Mimi nawaambia lindeni watu wa Mungu. Roho ambazo mmeletewa ni ili mzilinde. Hubirini ukweli. Mimi hapa wameandika kuwa kuna watu watataka kuhubiriwa yale tu ambayo masikio yao yako tayari kusikia. Lakini injili ni taarifa ambayo inakuja wakati wowote ambayo roho yako inaweza kalipokea wala isilipokee kiwepesi. Injili ni habari ambayo inakuja kwa nia ya kuokoa tu. Mtu anakaa pale, anakaa pale anachunga tu ni habari nje. Unakuta na watu wa kanisani, muda unakwenda, wakati unakimbia. Muda unakwenda mhubiri, unaongea sana. Unakuta hata na mshirika anakuambia unaongea sana, muda umeenda. Unasema,
Nasema tu kwamba jamani, hubirini injili. Watumishi wa Mungu, simamieni injili. Hubirini injili. Wito mlioitwa na Mungu, usimamieni. Teteeni injili. Zaidi sana, hakikisheni sana familia zenu zinakuwa ni ushuhuda kwa watu. Nimesema wengi hawaingii. Vijana wengi kwenye mji huu wa Montreal hawaingii kanisani kwa sababu hawaoni waende wapi. Waingie kanisa gani? Waingie kanisa gani? Wanaangalia ushuhuda kwenye familia zenu ukoje? Wanaangalia ushuhuda wa familia zenu zikoje? Tengenezeni kwanza ndani yenu, ndani kwanza pawe pasafi. Ndani kwanza pawe pasafi kwa sababu huwezi kumkemea mtoto wa mwingine ili hali wa kwako ameharibika. Jaribu kwanza mtengeneze wa kwako ili mwingine ajifunze. Atakapoona ajifunze aseme kweli huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli kwa kuwa kwa jinsi anavyoendesha familia yake, kwa jinsi alivyo na misimamo, huyu ni wa kuaminiwa. Wengi hawaji kanisani kwa sababu ya haya, wanasema nende fanya nini kule? Nende fanya nini kule? Alafu mna migogoro mingi, kanisa kubomoka bomoka, muna tengana tengana, muna sukumana, kuchukiana, visivyo na lazima. Jamani, ubirini njiri, simamieni ukweli wa njiri. Ngoja nisome andiko la mwisho kwa sababu ya muda wangu sio mrefu sana. Muda wangu sio mrefu sana. Pengine baada ya muda fulani naweza nikaja kurudi tena. Na kusomea andiko fulani ambalo kitabu katika kitabu cha Waefeso. Kusomea andiko fulani katika kitabu cha Waefeso. Waefeso sura 5 mstari wa 27. Waefeso sura 5 mstari wa 27. Waefeso sura 5 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Nairudia hili andiko. Waefeso sura 5 mstari wa 27. Sema hivi: apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe tukufu, liwe takatifu lisilo na mawaa. Kanisa lisilo na mawaa. Kanisa lisilo na dosari. Kanisa isiyo na matashi. Ni kweli hakuna kanisa ambalo ni kamilifu. Lakini kwenye Biblia hii, Kristo alikusudia kuleta kanisa takatifu lisilo na dosari wala mawaa. Jaribuni angalau kupambana kuelekea kwenye utakatifu. Kuelekea kwenye utakatifu, hilo litakuwa ni jambo la muhimu sana. Yaani muhakikishe hii miji, hizi nchi tuko ndani. Hapa tuko utumwani hapa. Tuko utumwani, ubirini injili. Wengi wanakuja huko wanaishia kwenye mabangi. Vijana wengi wanaishia kwenye mabangi, wanaangukia kwenye ulevi. Wanaangukia kwenye mambo ya hovyo sana. Kwenda kuuana. Unakuta hawaoni waende wapi? Waende wapi? Ambapo kuna msara unasikia kwenye kanisa lenyewe ndio kuna utapeli. Kwenye kanisa kwenyewe ndio kuna kusengenyana sana hovyo, kusemana sana hovyo. Anasema niende fanya nini huko? Niende fanya nini huko? Yaani utambulishaji wenu hauvutii watu kuja kuabudu. Hauvutii watu kuja kuabudu. Nasema mnakwenda kumaliza vibaya. Mnakwenda kumaliza vibaya. Tena bila washirika. Kama ni ambao watakuwa wanaingia kwenye kanisa, ni wale tu ambao wanakuja ni ili twende tufurahishe mchungaji. Tumfurahie, aone tumeingia leo. Mchungaji aone tumeingia. Tuingie leo tumfurahishe mchungaji. Leo kanisa lijae, twende tulijaze. Tele tulijaze kanisa. Nakwambia kanisa ambalo likusudiwa na Mungu ndio hilo. Takatifu, lisilo na mawaa, lisilo na doa, wala kunyanzi, wala lolote la namna hiyo. Bali liwe takatifu, lisilo na mawaa yoyote. Jaribuni sana. Wekeni mikakati makanisa yawe na mvuto. Mvuto ni jambo la maana sana. Msijipendekeze kwa watu. Nyinyi ubirini habari njema, atakayevutwa atakuja. Atakayevutwa na Mungu atakuja. Ubirini atakayevutwa, atakayevutiwa na Mungu, atakayeona pale kuna Mungu atakuja. Wengi hawaji kanisani, msijiulize mengi. Ni kwa sababu ninyi wenyewe ushuhuda wenu ni mbaya. Ninyi wenyewe ni ushuhuda wenu umeharibika, umechafuka, ni wa hovyo. Anasema nenda fani kwa yule mchungaji, nenda fani kwenye ile kanisa. Nenda fani kwenye ile kanisa. Sioni kwa nini nitaenda kusali kwenye ile kanisa. Nipoteze muda wangu, niende fanya nini pale? Anaamua kubaki nyumbani kabisa na moyo unatulia sana, anasema niende fanya nini, niende poteza muda wangu. Anaona heri abaki mbele ya simu yake kuchati. Sembusha hata kwenye makanisa yenyewe, unakuta kipindi cha kuhubiri kuna mtu mwingine yuko kwenye chatting. Ako Facebook, ako Instagram, ako TikTok. Ndio maana nimesema kuna wengine sio washirika.
sio washirika. Yani mnakwenda kumaliza vibaya bila washirika. Mtakuwa na mafanzi tu kanisani, mtakuwa na washirika ambao mnawaandaa kuishi katika uchaji wa Mungu. Nasema wengi, wachungaji wengi hamna washirika kanisani, hamna washirika. Wengi mnalazimisha washirika, lakini hamna washirika, hamna washirika. Mnakwenda kumaliza vibaya. Rudieni kwenye Upentekoste, rudieni kwenye Upentekoste. Mlikuwa kwenye right way, mlikuwa kwenye njia sahihi. Hivi mmeanza kutoka, mnaanza kufuata sawasawa na wazungu, mnaanza kutembea kizungu kizungu. Yaani Mungu awasaidie sana. Nimekuja na ujumbe huu ili pengine kuwakumbusha kabla mambo hayajaharibika kabisa. Mnakwenda kumaliza vibaya sana, vibaya sana, vibaya sana sana sana. Mnakwenda kumaliza vibaya sana, mnakwenda kumaliza vibaya sana, vibaya sana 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 katika miji hii ambayo tuko ndani. Wahubiri wote hapa Canada, jaribuni makanisa yawe na mvuto, kanisa la Mungu liwe na mvuto. Watu watakuja wakivutwa na Mungu, watakapoona Mungu kwenye makanisa hayo. Wengine hapo hawatakuja, wanaona kwenda, wanaamua kwenda zao kwenye makazi yao kuliko kwenda kanisa. Wanasema nifanya nini? Neno lenyewe la kweli halihubiriwi, watu hawapendi ukweli. Nakwambia wengi wameharibika, hata kama unaona kanisani. Nyinyi mmepewa wajibu wa kulinda watu wa Mungu, kulinda kanisa la Mungu. Yaani nyinyi kulinda kanisa la Mungu ni kujipanga, leo ni mkutano, tunasafiri kule, sijui tunaalika, sijui kanisa fulani tunafanya, sijui amna. Hayo ni ya baadaye, ya baadaye hayo. Shughulikieni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Shughulikieni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Na hayo mengine mtazidishiwa. Kwanza roho, kanisa liwe na ushuhuda wa wazi. Ushuhuda wa wazi ambaye kila mtu atakuwa anajiuliza, sijapata kuona kanisa kama lile. Sijapata kuona kanisa kama lile. Sijapata kuona. Watu huvutwa kwa matokeo, kwa matunda ambayo ninyi mlioko kanisani mlio nayo. Ni wengi wanakuja, nimesema wanakuja ili kuwafariji, wanaonea huruma sana. Huruma sana. Sema acha niende tu anione pale bei, lakini yeye kama yeye wala hata isha ambavyo hubiri. Unakuta na wewe mwenyewe hata unapohubiri unapima maneno ili yasimuumize mtu. Unayapimanisha. Pale anasema hapa, usiku na mchana nilimkemea kila mtu kwa machozi. Nilimkemea kila mtu kwa machozi. Kwa sasa mnaona mtu anatenda dhambi yoyote, mnaifanya ni kama ikukua. Yoyote akikosea mnafanya ni kama akukua. Mnakwenda kumalizika vibaya. Mnakwenda kumaliza vibaya. Hata hao watu ambao wataendelea kuwashikamana nanyi, kuna wakati watachoka, watakwenda, watakimbia. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.